VC1 TV ulipo tupo. Ndani ya Ramadhani wamefutarishana hapa. Mahanifi, lugha hii na ijulikane lazima isemwe. Kwa nini tuwapambe pambe? Nitumie lugha gani unataka nijue? Njoo basi wewe mwenye kujua misamiati, njoo nabii niseme nini? Ili wajulikane hawa. Haya toki itamashoga ndio yeye. Si ndio lile lile lengo lile lile. Hawa wamefutarishana. Kama si mkuu wa mkoa kwenda kuwatimua wasingeondoka. Mpenye nchi hii tunasema tuna Waislamu. Mtu haki yake apewe bwana wakati mwingine. Pamoja na kwamba nini lakini mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayubu Siyuni. Basi hapa kaifanya kazi kweli kweli. Anatoa mifano angalau huyu apate sapoti. Lakini bado kuna watu wanamkandia. Tena wengine wanamkandia. Maana sizungumzi kisiasa, mimi nazungumza kiukweli. Na ndio maana tumeona, ndio maana tunaongea haya. Kuna baadhi ya watu mpaka kwenye vikao vya kupanga siju bajeti zao nini wanampinga. Ili baadhi ya mambo yasiondoke. Sasa hivi mpango huu umewekwa ni mpango maalum. Kwanza wanasema tunataka kuhakikisha kila nyumba ina mtambo wa asali. Unajua mtambo wa asali? Kwamba kila nyumba aweko hanisi awemo. Tabia gani? Au aweko shoga. Hawa ni ndugu zetu na ni watoto wetu. Tunaharibiwa hivi tunaona. Basi wamekuja kufutarisha. Saumu zao si hizo. Midamu hawajatubia. Itakuwa futari ndio. Kwa hiyo wakaitana pale Zikankara sijui na Zidandara. Maana hii Zikankara manake Zanzibar Zikankara na kaka waloregea. Zidandara, Zanzibar, madada, wanopiga brenda. Wanowafanya wasichana wenzao. Kwa hiyo hapo mmoja alisema, walipotimuliwa. Toka lini jambo likafanywa na makanithi likawa. Sasa kama hayawi haya mambo na mnajua, hebu acheni mtubie. Hii lugha leo itachafua kweli kweli. Yule shekhe mzima anasema maneno. Ndiyo, lazima iwaume wengine. Hii lugha nimeitumia makusudi. Maana tushachoka. VC1 TV ulipo tupo.